labda Ruto ni mwanaume kamili, anaona anatosha mboga na amejaa sana, ashike Raila, tumutambue. Lakini sio kutuangaisha sisi. Mimi ninataka kusema hivi. Sisi tunajua tuko kwa rada ya kushikwa, hatukatai. Lakini maandamano ya Monday, it is on course, lazima itaendelea. Na hiyo maandamano tutakuwa ndani. Na tutahakikisha William Samoei Arap Ruto. Unajua anajifanya yeye ni kichwa ngumu. Lakini pia sisi tumeambia baba kwa kichwa ngumu. So kichwa ngumu na kichwa ngumu zipatane. Tuone itatengeneza nini. Na mimi ninajua Ruto, before the end of this month, najua lazima utatii. Utatii Raila ni mwanaume, mimi nakwambia. Sisi hatutatishwa ati tusiongee kuhusu maneno ya maandamano. Lazima tutaongea. Sababu ni right yetu sisi kwenda maandamano under the constitution of this country. Sasa unakuja kututisha sisi. Sisi kama vijana wa baba na jeshi la baba, tuko tayari kuweza kwenda hiyo maandamano na kuhakikisha kuwa William Samoei Arap Ruto ametii matakwa yetu. Matakwa ya kwanza afungue sawa. Matakwa ya pili IBC. Maneno ya unga mimi sijui. Mimi matakwa yangu ni mbili peke yake naendea maandamano. Matakwa ya kwanza maneno ya sawa. Matakwa ya pili IBC. Hiyo maneno ingine ya unga sisi tunaandamania eti sisi unga iteremuke. Hawa watu wa UDA waanze kunua unga ati waanze kunua unga football. Na sisi ndio tumeandamania. Wana sisi hiyo kitu hatuwezi. Sisi kitu tunaweza ni IBC na saba peke yake. Kitu ingine, mimi ninataka kuambia Nuru Okanga mahali yako. Tunajua uko DCI. Usijaribu kutishwa na usijaribu kutiwa uoga. Simama imara kama mwanaume. Siasa ni kujitolea. Either ukufe ama uendelee. Na my friend, unaamua kusukuma gurudumu ya siasa kama mimi. Niko ndani ya hii siasa. Ninajua hata mimi already maneno ya kutishiwa, tishiwa, kushikwa, tunajua tuko naye. Na si ati tunaogopa, sisi tuko tayari kutii askari kama watakuja kukushika. Sisi tutaenda kama ni kotini watupeleke. Watuchaji ile kitu wanatuchaji. Lakini maneno ya kutiwa uoga. Mimi nataka kumwambia Ruto, huku si Uganda. Uganda ndio watu walikuwa wanashikwa. Eti ukiongea kuhusu Museveni, unakamatwa unawekwa ndani. My friend, utarani nchi kama Uganda? Hii ni nchi yetu ya Kenya, na sisi tunajua Raila Amolo Odinga mahali ameendesha nchi paka ameifikisha. Eti William Ruto anataka kurudisha nyuma. Utaweza. Spirit ya Raila Odinga iko ndani yetu. Na usifikirie uko na plani ya kuua Raila, ufikirie kuua Raila eti sasa hakuna mtu mwingi. Mimi nitajitokeza kutetea wananchi. Na hiyo spirit ya Raila iko ndani yangu. Hata damu yangu ikianguka chini, itaandika Raila Amolo Odinga. Sasa wao nafikiri watatisha sisi uweze. Na tuko wengi, utashika milioni moja vijana wenye wako na baba. My friend, unajidanganya. Wewe tuma DCI, tuma vitu takataka yote ya polisi yenye unataka, sisi hatuna shida. Lakini kitu ambayo tumeamua kama wananchi, kama utatimiza ile kitu umeambiwa, mimi nakwambia Monday is a public holiday. Na kama kuna mtu anafikiria ati Monday itakuwa public holiday, pole. Sisi tumesema Monday, Thursday public holiday. Na kama unaona wewe utaenda hasara hiyo na hiyo holiday, enda waambie William Ruto atii matakwa yetu. Akitii sisi hatuna shida. Nani ataenda kwa barabara na amefungua server, ameachana na maneno ya IBC? Unafikiria utaniona kwa hiyo barabara? Siwezi. Lakini asipofungua hizo vitu mbili, mimi nakwambia Monday sisi tutafunga hiyo town. Kuna maneno mengine mimi naweza waambia William Samoei Ruto. Na sisi kama vijana, mimi nataka kuambia vijana bwana, msitishwe bwana. Hii ni Kenya na tuko na uhuru wa kuongea. Katiba inasema sisi tupate kuongea. Na lazima tutoe ile kitu inatuumiza kwa roho. Nataka kuambia vijana, tujitokeze Monday, tuhakikishe kuwa tumepatana KICC, tumeandamana kwa amani. Maandamano yetu ni ya amani. Sisi hatuna haja kushika biashara ya mtu. Lakini pia maaskari wasituchokoze kufanya maandamano. Ya mwisho yenye nataka kusema ni kuwa William Samoei Arap Ruto atii maneno anaambia. Kama hatatii, mimi nawaambia tu ukweli. Sisi kama jeshi la baba tutaingia KICC Monday
fantastic KHCC. Na wewe kama utaki kuingia KHCC, utaki maandamano, kapu wapu.